Bila shaka natumai kwamba umekuwa na wakati mwema, na hii leo kwenye Walk of Life niko naye mgeni wetu ambaye ni mfugaji wa kuku. Hapo awali alikuwa mpiga picha na alikuwa anapiga picha kwenye sherehe mbalimbali, na hivyo basi siku ya leo tutaweza kumwangazia ili atueleze zaidi kuhusiana na ufugaji wa kuku. Na bila shaka jina langu ni Kevin Keitan na karibu. Kwanza tunataka mgeni wetu ajitambulishe kwa majina, anaitwa nani? Majina yangu ni Abina Tai Mokobo, na jina la ushabiki ni mzee wa nguvu. Ninaishi hapa Kerarapon, Kajiado County. Nilikuja Kerarapon miaka ya zamani 1982 nikiwa kijana, na hapa ndio ujana wangu umeishia. Nimeoa nikiwa huku, hata nimeitwa babu nikiwa hapa. So nimefanya kazi mbalimbali katika maisha yangu, lakini nimekuja kuamua tu kufanya kazi yangu, kuamua kufanya kazi ya ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku hawa ndege niliamua kuwafuga wakati rafiki yangu, ingawaje hatujawahi kupatana tukae pamoja meza moja, rafiki yangu wa TV wa mitandao, rais wangu bwana William Samoei Ruto 2019 Samoei Ruto alikuwa akifanywa interview hapa Karen, makao yake, akiwa makamu wa rais ama deputy president. Akaelezea safari ya maisha yake, vile alianza safari ya maisha yake akiwa kijana na akawa anauza kuku. Na in fact Samoei Ruto alizaliwa 66, nikazaliwa 62. Unaona, it is almost. Sasa alipoelezea habari ya kuku, nikaona kumbe kuku kuna kazi unaweza kudharau na kumbe ina faida. So safari yangu ya kufuga kuku nilianza mwaka wa 2020 wakati corona ilikuja. Mimi kawaida hupiga picha, na hiyo ndio kazi nimefanya kwa miaka yote, piga picha, photography. Sasa wakati hiyo tukafungiwa kila mahali. The former president Uhuru Muigai Kenyatta akasema watu wakae kwa nyumba. Mutahi Kagwe akatangaza, si kama ni Mutahi Kagwe, huyu mtu alikuwa wa afya, akasema watu wakae kwa nyumba. In fact nilikosa kazi nafanya, nikaamua kufuga kuku. Nikajenga banda moja, hilo liko hapo chini. Nikaanza banda moja tu 4 feet by 16, nikaweka kuku kadhaa hapo. Nikaenda kwa Mogoko, nikachukua tufaranga 200, tujogoo tupu, tunaitwa broiler. Nikatulea na stima, na nikafaulu kufikisha jogoo 150. Zingine zilikufa kwa sababu ya hapa na pale, mara zinalaliana, mara magonjwa, lakini zikafaulu jogoo 150. So hiyo 2020 December nilikula na homa. Najua kuna kijiko pia kuna homa. Nilikula vizuri, manake jogoo moja nilikuwa nikiuza 1300. So you can imagine 1300 times 150. So ikanipatia iga. Mwisho nikatoka kwa 200 nikaenda 300, lakini pakatokea challenge, baridi, ugonjwa, inakuja zinakufa mara moja. Nikaona improved kienyeji sitawezana nazo, nikaamua kwenda kwa kienyeji. Kienyeji hii unaona hapa, hizi kuku unaona, zina kazi rahisi sana, na kazi yake kuku hii haina kazi ngumu. Leo imelala aje, imeamka aje, bora iamke uipatie chakula na maji na dawa, kuku ya kienyeji inakuwa. Na nikaja kugundua watu wanapenda kienyeji sana kuliko improved kienyeji. Naam, kidogo tu tunataka kujua kwamba hao kuku ambao bila shaka unauza kwa shilingi ngapi, ama unapata shilingi ngapi? Na vile vile unawapata wapi hao kuku ambao unawalea? Na je, ufugaji wa kuku ikoje?
Hivyo basi tueleze kwamba ufugaji wa kuku iko namna gani? Sasa jogoo kama hii jogoo usiponipatia 1500 mimi sikupatii. Hii jogoo hii ni kienyeji piwa. Usiponipatia 1500 mimi sikupatii. Na hizi jogoo mimi hufanya hivi. Ninaenda hapa Muloti, ama unaenda pale Ukambani hapa Katangi, nanunua jogoo za 300 ndogo, zikiwa ndogo. Size iko hapa hivi, na kuonyesha size iko hapa. Kisha ndio hizo jogoo, kama nanunua jogoo za 20000, hizo ni jogoo 100. Ninakuja na zile hapa, nazipatia unga mahindi, nazipatia raivera kama hii, na zile kabisa na unga ya kienyeji. Sasa zikikua na mimi naziuza, napata kicho changu. Ufugaji wa kuku unaweza kukuinua haraka kuliko kazi nyingine yoyote, na tena itakuangusha kwa haraka kama hujui jinsi utakavyolea hizi kuku. Lazima nazo uziangalie kwa hali ya juu. So nikiwa na jogoo kama hizi hizi nikiwa nazo 100, najua niko mbele. Unaona, na ni kazi tu, naamka asubuhi nazipatia unga. Tena mimi nazipatiaga hii unga ya kienyeji. Kuna unga hizi za kienyeji. Sipatii unga feed hii company. Kuna unga ya kienyeji hii, kuna watu wana mix hapa. Kuna mtu hapa Ngong atumixia unga. Nazipatia hiyo unga. So hizi jogoo nikiwa nazo na niko mbele. So ufugaji wa kuku hauna hasara ukiwa mwangalifu sana. Labda tuweze kuangazia kuhusiana na unawapea nini haswa hao kuku. Maybe tukiangalia dawa ambazo wewe unapea kuku, ni dawa za aina gani, ama kuna aina gani za dawa ambazo kuku wanapewa? Kifaranga tutafika hapa. Kuna dawa mimi naweka hapo ndani, kuna madawa mengi, sio sema jina. Kuna ya baridi, kuna ya kuhara, kuna ya kuziongeza nguvu. Hii dawa. Na zingine nyingi. Hata kuna nyingine hapa. Majina mnajua, hii dawa ni ya unachanganya na unga ya kupatia mifupa nguvu. Sasa mimi najua ni madaktari wananiambia kile nafanya. Kuna Newcastle, kuna Gumboro, unazipatia. Kama hizi vifaranga nimezipatia dawa mara 2. Nimezipatia Newcastle, nikazipatia Gumboro hizi. Hata kama ni kienyeji zipatie hizo madawa. Basi utapata result mzuri kwa hii kuku. Kwa hivyo kuku ya kienyeji uzuri, mimi sina incubator ya kuhashi mayai. Hapa ndani nimejenga vyumba 1 feet by 1 foot square. Kuku zinataga humo, zinalalia humo, zinaangua humo, na lelea hapa juu. Hizi vifaranga mnaona hapa, nimekuwa nikizilelea hapa, lakini baridi. Nilikuwa nimekizilelea hapa, lakini baridi kama hii sasa, unaona hii ni baridi, si ugonjwa. Inataka makaa na jiko ndio hii. Unahakisha makaa unaziwekea usiku, unasikia joto, zinakuwa. Lakini wakati wa jua hakuna kitu kitamu kama kuku ya kienyeji wakati wa jua. So hiyo ndio challenge tunapata wakati wa kufuga hizi kuku. Hizi vifaranga unaona ziko kama 60. Unaziona hapa hivi. Kuna zingine ziko huko. Sasa hizi zikitoboa hizi 60 zikitoboa, utachagua majogoo hapo, utachagua miera hapo, utaweka kando. Na hizo miera ndio zitakupatia nini? Mayai baadaye. So zilikuwa nyingi, lakini niliuza zingine nikapunguza. Sababu ni mingi, chakula inakimbiza. Kama hala zimemaliza, na ngojea kesho niani nileta gunia zingine 2. Zinakula gunia 2 kwa mwezi. Ni kuku 50. Unaona? So lazima naye kimfuko ukue sawa sawa. Kwa hivyo wapendwa, hiyo ndio kazi mimi niliamua kufanya wakati niliona rafiki yangu na rafiki yetu rais wetu wa Kenya ambaye ni Hasra. Hiyo ndio kazi alifanya. Imagine from nowhere to be a president of the world, Kenya. Kwa hivyo nilifurahishwa na mafundisho yake ya 2019, ndio maana nikaamua kufuga kuku. Kidogo tu labda ushauri wako kwa vijana, maana kuna vijana wengi ambao wanasema kwamba hakuna kazi, lakini wewe umekuwa mfugaji wa kuku na tumeweza kuona kwamba hapa umekuwa ukifuga kuku. Labda ushauri wako kwa wale vijana ambao wanasema
hamna kazi. Na hapa tumeweza kuona wewe ni mfugaji wa kuku, na kuku ama ufugaji wa kuku umekusaidiaje vile vile? Sasa nafikiri ningependa kushauri vijana wengi husema ati hakuna kazi. Kuna kazi. Namshukuru sana the late President Mwai Kibaki. Alikuwa akitutusi tu akisema unakaa kama mavi ya kuku. So nilikuwa nataka kujua mavi ya kuku inakaaje. Nikaja kugundua kwamba ukitaka kufuga kuku, weka usafi kando. Usiwe mtu mustarabu sana. Kwa sababu hata ukiniangalia kutoka kwa miguu mpaka pahali niko vumbi tu. Sababu lazima niingie kwa hizi nyumba ndani, niangalie nisitengenezee mahali zinalala, niangalie, nifagie. Na katika harakati hiyo utaguzana na mavi ya kuku na hautaona vibaya, kwa sababu this is money. Hizi ni pesa. Nikiamua saa hii kutafuta 50,000 hapa, napata kwa hizi kuku zangu. Kwa hivyo vijana, nataka niwaambie kwamba msiseme hakuna kazi. Kuna kazi. Kazi iko, lazima ujitolee. Kama mtu, mama ama kijana, ufanye kazi kwa kuipenda. Mimi hii kazi ya kuku naipenda. Na hata by the way, tumepata kajishamba Kajiado huku ndani ya Kemuka. Tunajenga hapo. Na tunajenga nyumba ya 80 feet by 10. Alafu tuijenge gorofa juu 2. Nyumba ya 80 feet by 10 feet. Tuijenge gorofa ili tuweke kuku hapo 3,000. Hivyo ndivyo nimeamua na vijana wangu, kwa sababu nimeona uzuri wa kuku. So vijana, kila kitu ni kuvumilia. Hakuna kazi ambayo inakuja rahisi hivyo. Hakuna pesa hatutaweka kwa mfuko rahisi hivyo. Mimi hizi zangu nakaa kwa mfuko after 4 months ama 6 months vizuri, nikilea jogoo ya kienyeji kama hii. Na ilea na miezi 6. Napata pesa. Kama saa hii tumepanga ama nimepanga nilee jogoo 3,000. Na naziendea kwa Moroko ama niziendea kwa Kenibu. Jogoo 3,000 nikizilea vizuri kabisa, na hata wacha nikiuza shilingi 1,000 kwa kila jogoo, Mungu asaidie zikuwe 2,000 ama 2,500. That is 2.5 million. Toa hasara, sio hasara, toa chakula na utoe zile pesa umezinunua. Unaona? Still utabaki na pesa. Kwa hiyo vijana wavumilie, waache mambo ya kusema hakuna kazi. Mnaenda mnatoroka majeshaji, mnakwenda Nairobi kutangatanga huko bure, hakuna kitu. Kwenda kupiga watu ngeta huko bure, na kazi ziko. Kile kitu vijana hawataki ni kazi, hawataki kufanya. Kwa hivyo vijana wavumilie, waone mfano na Ruto. Waone mfano na rais wetu kutoka kwa kuku. Aliongea juzi wakati alikuwa anafanywa auditing ya hewa. Manake niliona wakifanya auditing ya hewa hapa. Akawaambia mmesahau mambo ya kuku. Niko na kuku 2 million. Ama 4 million. Na hiyo kuku inatoa mayai kila siku. Uza mayai yangu shilingi 5, hiyo ni pesa ngapi? Nikaona kweli ukifanya kazi ile ambayo watu wanaona si kazi, utakuwa na pesa mingi. Kwa hivyo vijana waache kulegea, wafanye kazi. Kuna kazi. Mke wako anakusaidia katika swala hili la ufugaji kuku, na anakusaidia kivipi, kwa njia gani katika ufugaji wa kuku? Mke wangu ndiye tunasaidia naye, mama watoto. Ananisaidia kuleta maji. Kuku inataka maji nyingi sana. Na yeye ananiandaga maji mtoni, ananisaidia kukatakata vijiti vya sukuma. Hata zinakula mpaka nyasi hizi kuku vinaziona hapa hivi. Zinakula mpaka nyasi. So yeye amekuwa msaada sana kwangu kwa kunisaidia kazi. Na hata juzi alikuwa na matanga. Hatukuwa na pesa, tulishika kuku kadhaa hapa. Na kaenda nazo akatukauza. So ni kitu ya pesa ya haraka. Lakini watu wavumilie. Hii lazima uvumilie, si tunafanya hivyo, lazima uvumilie ndio uweze kufaulu. Naam, natumai umejifunza jambo siku ya leo kwenye ufugaji wa kuku, tukiwa naye mzee wa nguvu, ama ukipenda muite Tai. Ametueleza zaidi kuhusiana na ufugaji kuku. Mimi pia nataka kusema shukrani kwa kuwa pamoja nami kwenye makala haya ya Walk of Life. Hadi siku nyingine, mimi nasema kwaheri na wewe na wakati mwema. Bye bye.